Ni wewe bila shaka na kukaribisha kwa matabasa na furaha tele leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, siku kubwa ya ndovu kumla mwanae. Hujambo na karibu katika kipindi cha Zilzala Viwanjani pamoja na yale ambao tumekuandalia. Timu ya Tusker FC inaendelea kuburuza wapinzani, bado nasalia kileleni katika ligi kuu ya soka nchini Kenya baada ya kuandikisha ushindi wa magoli mawili kwa sufuri dhidi ya Ingwe. Pamoja na hayo, leo Jeff Mogire yuko maeneo ya Pangani, itakuwa tunawasiliana naye akituangazia kuhusu ile timu inayokuja kwa kasi. Timu ya Equity Bank FC walifika katika semifinali katika ledimba la Betway Cup pamoja na mahojiano na nguli wa marathon, bingwa wa fedha, alishinda fedha katika mashindano mwaka 2004 Olimpiki mwaka 2008. Ni nani huyu? Ni Catherine Ndereba, atakuwa naye Ali Hassan Kauleni katika awamu ya pili. Alafu leo ndani ya studio tunacho kikosi cha karate. Wanasema huko mitaani kwamba daima mkia hauwezi kumtikisa ng'ombe, lakini ng'ombe atautikisa ule mkia. Ni karate nafunza nidhamu, watatueleza mafunzo wanayotoa kwa wanafunzi katika eneo la Rongai. Lakini kwanza wacha niungane nao. Wajomba, twende kazi kidogo hapa. Kada. Bau. Rear drop kick. Ready. Sit your leg. 20. Let's go. 1, 2, 3. Ufike kama uko mbali, sogea karibu ya TV yako, zungumza na wengine, waje watu kwa marafiki. Leo tuko na kikosi, wacha tuombe majina tu kidogo, alafu naanza na taarifa. Nasikia kuna mmoja wanamuita Bruce Lee huko Rongai. Mike ni yako bro hiyo? Ah, mimi naitwa Mike. Coach Mike. Ama mzee wa kaputi refu. Tumejifikisha. Kwanza mwonaje performance yangu hapo ya, kwanza ya high boot. Uko mbaya vile, lakini bado umeshikana kidogo. Au vipi? Tuzafika tu chini. Itabidi nije munipasue msamba. Kabisa, kabisa. Si hebu tuoneshe mmoja kama anaweza kupiga ile. Ah, tuone Joy. Karibu hapa Joy. Msichana usiogope, onyeshe. Piga hiyo. Chini, chapa anoite. Chini paka mwisho. 360. Twende kabisa. Wow. Safi sana. Na check hiyo. Nimekubali. Kabisa. Nimekubali. Kwa hivyo waambie unatoka wapi, alafu tutakuja kufanya mahojiano. So hii kikosi ni Super Fit Gym. Tunakuanga Rongai. Behind Crane of Supermarket. Tuko na Isangu hapa, tuko na Coach Sarim. Ndio. Tuko na Uni Student. Anajiita Mwangi. Alafu na tuko na msichana mwenyewe. Huyu ni Cynthia huyu. Cynthia Rothro. Yeah. Huyu ni moto ya kuotea mbali. Nimekubali. Anajiita Joy. Joy. Safi. Kwa hivyo shabiki wangu, leo ndani ya studio tunacho hichi kikosi cha karate kutoka pale Rongai. Itakuwa tunazungumza nao kwa urefu na mapana, tukijifunza karate na pia tujue wanaanzisha ligi gani ama kufunza